mimi nilimchukia zaidi alipoingia kama huyu msichana wangu Ayubu. Sasa nitaongea na yeye nini, amekuja kufanya nini? Lakini akawa ni wa msaada mkubwa. Najaribu kuelezea wale watoto ambao tuko nao kwa nyumba zetu, hata kama huyu mtoto hako vile hako, na yeye umpende kwa sababu ni mtoto wako, hata kama mawazo yake ama he's mentally challenged, disabled, na wewe endelea kumpenda na urete mawazo yako yafike kwa yake na muendelee kukaa. Hii nini ya watoto ilikuwa urefu, hata hatukumaliza. Wacha nijaribu nione kama tutamalizia leo tukisema, tukiongea na senior youth. Tunapoongea na senior youth ni wale ambao wamekuwa wa watu wenye wanaweza oa ama kuolewa anytime. When wale ambao ni wakubwa, senior youth, wale ambao wako university, wengine wamemaliza shule, wako shule, wanafanya kazi, au ndio tunaongelea sasa. Tunapoongea na hawa senior youth of ours, tunawaambia na wao waone vile watakaa. Tunaposoma katika Ecclesiastes 4 verse 9 inasema two are better than one. Nikiongea jana nilisema kama umefika umri wa kuoa na wa kuolewa, oa na uolewe, uondoe jamu barabarani. Kwa sababu muda wako wa kuoa na kuolewa umefika. Our senior youth tunawaambia two are better than one in Ecclesiastes 4 verse 9. Na unapooa ama kuolewa, you have to take time to prepare for your marriage. Mtu ujitahidi na kuandaa marriage yako itakuwaje. Mungu alipo in Genesis 2 verse 8, Mungu alipoumba Adamu na Hawa alitayarisha shamba pale Edeni. This was their first home. Kwa hivyo kabla mtu uoe ujiandae, uhakikishe uko na nyumba, uko na nini, ndiposa uoe. Kitambo kile watoto vijana walikuwa wanajaribu, wanachitahidi, anajenga hata kanyumba, hata kama ni kanyazi, hata kakiwa kadogo tu, anachitahidi, anajenga kale kanyumba. Kwa hivyo watoto wetu, don't jump into marriage, you have to prepare. The way you choose will make you happy or will make you regret for the rest of your life. Njia ile, namna ile utachagua, itakufanya ukae na furaha ama itakufanya regret for the rest of your life for the one mistake that you made. Kwa hivyo unapochagua, take time, uchukue muda wako na uchague, ndiposa uchague na uingie kwa ndoa. You should be physically, spiritually, mentally and even financially mature. Unapooa na wale watoto wetu ambao wanataka kuoa, uhakikishe uko na njia hata ya kupata kipato, hata kama ni kidogo. Uwe na njia ya kupata kipato hata kama ni kidogo. Mungu alipoumba Adamu na Hawa akawaweka pale shambani mwa Edeni in Genesis 2 verse 15 aliwaweka pale na akawalinde and they were taking care of that garden. Walikuwa wanafanya kazi pale wakirinda ile shamba. Kwa hivyo hakuwaweka pale ili wakae tu, bali na sisi vijana tujishughulishe na kitu, tuendelee kukaa, ufanye, you have to do something at least. Unasema umemaliza shule, unakuja unakaa na kasini yako hapa town, unakaa tu. Asubuhi unamwambia ni nini nitakula lunch, unakaa tu. Na wewe ni mtu ambaye yuko 25 and above, unakaa tu kama mtoto, unakaa mjinga. Endelea na wewe kufanya kitu, do something small. Fanya kibarua, hata usa, hata kama ni matunda, hata kama ni makaa. Wacha niwaulize, mtu akienda achimbe choo, ni kijana, amechimba choo, amepatiwa 2,000 shillings. Akipeleka ile 2,000 kwa supermarket, atakatazwa kupatiwa sukari kwa sababu ni choo alichimba? Watakataa kumpatia? Ufanye kibarua yeyote ile ambayo itakupatia mapato, ufanye kazi yako na wewe uchipatie mapato. Na unapochipatia mapato, ukae vizuri. Don't say, ukae vizuri, hata ukijiandaa, hata ukioa, na wewe uoe. Na upate hata sabuni ya kuoga. Usikae tu. Na unapojaribu, unachitahidi, unapata kibarua,
unafanya kibarua chako usipatie mzazi wako pesa akuweke. Pagaka mbali kwa igunse chini vijana ngote. Why? Mzazi wako kwa sababu watu wote ni wake, hata sister yako akija amwambie mtoto wangu amefukuzwa shule kwa sababu anapenda wale watu wote, atampatia ile pesa yako. Siku hizi kuna njia nyingi ya kutunza pesa, unaweza weka pesa yako hata kwa simu yako. Nikiwa pale nyumbani kabla niamie town, nikiwa kiongozi wa kwaya, tukawa na kijana mmoja ambaye hakusoma. Lakini one of the leaders wa kwaya alikuwa ni head teacher wa primary boarding. Sasa tukasema na huyu tutamsaidia aje. Tukambia yule mwalimu, tafuta nafasi uweke huyu naye aende huko shuleni awe anapika pale. Yule kijana alikuwa ni mwaminifu. Alipopelekwa pale akawa anapika. Naende na kiugwe toko ruka kukarukuya. Unapika ile chakula unapikia wanafunzi, na wewe unafanya nini? Unakula. Ile sabuni yenye unaoshea sufuria na vyombo na wewe inabaki kidogo unakata unaogea. Huyu kijana akaendelea kufanya vile. Alipokuwa anafanya hiyo kazi, kukatokea jirani mmoja hapo karibu na shule alikuwa anauza ng'ombe. Akaambia huyu ambaye ni head teacher, enda uninunulie ile ng'ombe. Akamuuliza uko na pesa? Eh, niko nayo. Anapewa pesa osibokundeka. Akaenda akanunua ile ng'ombe. Aliponunua ng'ombe, ile ng'ombe ikakaa shuleni, walimu na watu wengine wakijua ni ya head teacher. Ile ng'ombe ikapata ndama, anauza maziwa na ndama inaendelea kukua kubwa mpaka ikapata ndama 2. Mondo isani ro kunywa mostara isani. Ono msacho isaino kunywa. I'm trying to explain something. Vijana mnapofika umri wa kuoa, obo chinga mbora balisi na barandi bachaka kuegelie vijana. Hata kama una chochote kuja tukufanyia harusi, ile ni ujinga. Uambia kijana hivi, kama leta kile kidogo ambacho uko nacho tukuongezee. I hope pastor na elders mtanisame. Tusiambie vijana wetu kuja, hata kama una chochote kuja tukufanyia harusi. Ambia kijana, tafuta na jaribu penye umelemewa, tukusaidia. Haleluya. Tunawafundisha usembe. Waambie wajaribu. Na mtu achitahidi. Huyu kijana alipokuwa anataka kwenda kuoa, alikuwa tayari na ng'ombe 3. Sasa akawacha ile kubwa, akachukua zile 2 na kanisa na kwaya tukamsaidia na akaoa. Erebu yako serebu. Wacha watoto wetu wachitahidi wafanye kazi, wafanye kazi na mikono yao. Our girls don't be extravagant. Yani unapewa pesa, unakula, unamaliza. And in our homes, wamama ndio ministers wa finance. Mama akisema ana pesa, kama mama ana pesa, hapo kwa hiyo nyumba hakuna pesa. Watoto wangu walikuwa wamesoea baba yao akiwaambia ana pesa, wanajua baba ana pesa. Lakini mimi nikisema sina pesa, wanasema mama hata kama amesema ana pesa, bado ako na pesa. Ukigonjeka saa hii, utajua mama akona pesa. Mama ndiye anakuwa minister ya finance katika boma. Kwa hivyo wasichana wetu, vile nilikuwa ninasema jana, wa mama tutayarishe watoto wetu na tuwafundishe na wao wakue wanawake kama sisi siku za uzoni. Msichana uko university, umekodishiwa nyumba, you are very extravagant. Unakula pesa unamaliza. Sasa hapa unaendelea kuta obegete ebitamtam monubune kebwesio konya konyunyunta all the time. Kuna ule kijana ambaye anataka kukuoa, anajaribu kuangalia aone kama atakuuliza jina ama akuombe namba ya simu. Leo anapata unaambia Enoku sasa si unibaiye lunch. Kesho unaambia George si ubaye lunch, anashindwa. Mbale ngapaka liko kwa lunch hapo. Sasa na nyinyi wasichana wetu, don't be extravagant. Ujue vile utakavyotumia pesa zako. There's true and false love. Kuna vijana pale kwetu, kulikuwa na kijana mmoja alikuwa amependa msichana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Susan. Kwa sababu huyu Susan alikuwa Mkristo, akaona hakuna vile atampata. Akaingia kwa kanisa, akapatishwa, akaimba kwa kwaya. Lakini hakuwa anataka kuiva kwa kwaya, hata hakutaka kubatizwa. Alikuwa anatafuta njia ya kupata Susan. Akaingia kwa kwaya. Alikotera pesi pako rarance. Wakafanya harusi. Susan alipofika kwake, akamwambia siwamke tuende kanisani. Akamtaiba babe mere mona alikuchika kwa kanisa ya Eli. Mweba nilikuwa natafuta. Sasa vile nimekupata, mambo na kanisa
Mimi sitaki kusikia. Kuna mtu anaweza akakudanganya. Kwa hivyo kisichana wetu, ujue ni nani huyu ambaye anataka kukuoa. Munaona mambo tunaona katika runinga zetu, wa vijana wanaua wasichana, hata na wasichana wanaua vijana, ile sio kazi mzuri tunaendelea kufanya. Na wewe unapokuwa kijana mkubwa, jua wewe ni mkubwa. Don't well, wasasi niliwambia jana, don't overprotect your children. Kijana amekuwa kijana mkubwa, amefika umri wa kuoa, unaendelea kumuita boy, unaendelea kumuita mokogoti, mose baba. Nyinyi vijana ambao ni vijana wa kiume, ujue kuwa sasa wewe sio boy, wewe ni man. Wacha kuitwa boy, unaendelea kuwa mtoto wa mama mpaka unakaa mjinga. Kila jambo lazima uambie mama yako. Mambo mengine na wewe ujaribu kuchifanyia na ujue ni nini unahitajika kufanya. And we should be faithful. Jana niliwambia, wakati muko watoto ama muko vijana, kaa vijana. Itafika wakati mtaolewa, na utakapoolewa utatamani tena urudi kuwa kijana, lakini huo muda utakuwa umepita. In Ecclesiastes 11 verse 9 inasema ufurahie ujana wako. Unapoendelea kufurahia, but there are consequences. Pale mwisho ujue maya mambo yote ambayo unaendelea kufanya, Mungu atayaleta katika hukumu, siku ya hukumu. Kwa hivyo vile tunaendelea kufurahia, tunaendelea kuenjoy. Kitu kingine, watoto wetu jameni, fadieni vizuri. Watoto siku hizi wanataka, especially girls, they want to walk naked. Wanataka kutembea uchi. Ikifika wakati wa harusi, pastor, ngie kemano kiamu. Ikifika siku ya harusi, mpaka kanisani watu wanataka kutembea uchi. Kifua yote na mapega yako nje, I don't know whether ni culture. Iko hivyo hadi siku ya harusi, watoto wanataka kutembea uchi. Watoto wale wetu, ambao mumeolewa, kwa boma zetu, peeni wazazi heshima. Wanavaa, I have naked. Tulikuwa tunakataza longi, sasa hata longi imekuwa afadhali. Akivaa kaskat, it is even worse. Watoto wetu mukiwa mbele ya wazazi, mukiwa mbele zetu, muvae vizuri. Umeolewa hivi machuzi, your father-in-law is there, you are dressed half naked, mzee wa watu anashindwa atoke nje ama akae kwa nyumba. Na nyinyi vijana, sijui nyinyi ndio mnawaambia wavae vile? Yeah? Vijana hawa, habari za jioni. Nyinyi ndio mnawaambia wakae vile? Mukiwa mbele ya wasasi, jameni vaeni vizuri. Ekaromu achire mino, ayerona muruseli chianga kesiye limoso ya kuchinyomba molevosa. Lakini mukiwa mbele ya wasasi, peeni wasasi heshima, na Mungu wa mbinguni awabariki. Baba na Mungu wetu, uishie mahali pa juu katika kiti chako cha enzi. Tuacha mbele zako jioni ya leo tukiwa na wingu wa shukrani kwa yale mema mengi ambayo umetutendea, ikiwemo kipawa cha uzima na afya, na hata umetuwezesha kusimama machoni pa wana wako. Bariki wasikilizaji wangu, wenye wako kwa mkutano, wenye wako kwa nyumba zao, kila mmoja Mungu abarikiwe jinsi upendavyo. Tutakapoingia kwa programu nyingine na tunavyoendelea katika hili chuma lote, Mungu tunakuomba uwe pamoja nazi, utubariki na ubariki familia zetu na kila mmoja ambaye anasikiza haya mahubiri. Tumeomba tukiamini kupitia kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen.